Amani, amina. Tunaposema amani inatawala kwetu, sema amani itawale kwetu. Maana amani pale inatawala ndani yako. Tukisema ufalme wa Mungu, sema milele yote. Ufalme wa Mungu uko ndani yako. Ufalme wa Mungu ni neno la Mungu, unatawala kwako. Tunaposema Bwana Yesu asifiwe, tunamuinua Mungu wetu. Tunamtukuza Yesu kwa maana Yesu ni mwema na Yesu ni mfalme wa wafalme. Sasa kuna ujumbe ambao Mungu amewaachia siku ya leo. Mungu anakuambia ni siku ya leo. Leo ujumbe ambao Yesu anakupa ni maombi ya kufunguliwa na kuwekwa huru. Maombi ya kufunguliwa na kuwekwa huru. Kwa hiyo tunaona kwamba siku ya leo kuna maombi ya kufunguliwa na kuwekwa huru. Kwa hiyo moyo wako sasa unauandaa kwamba leo kuna maombi ya kufunguliwa na kuwekwa huru. Anayekuweka huru ni nani? Ni Yesu. Maombi yanayofanyika yanafanyika kwa jina la Yesu. Hakuna maombi yanayofanyika pasipokuwa na jina la Yesu. Maana maombi Yesu aliomba. Yesu aliomba. Akatuachia neema hii na uweza wa kuomba. Ndio maana tunasimama tunamuomba Mungu aliye hai. Tunapomtukuza Mungu, tunamtukuza Mungu aliye hai kwa maana tunaomba. Kwa maana Yesu alienda faraga kuomba na sisi tunaomba. Lakini wewe maombi leo ni maombi ya kufunguliwa na kuwekwa huru. Sasa kupitia neno la Mungu, kupitia kitabu cha Isaya sura 61, tunaona kwa bali ya neno la Mungu. Kwa bali ya neno la Mungu linakuambia nini sasa? Na neno tunapolisoma ili unaloliona na linatimia kwa sababu Mungu ulitimiza kwako. Kwa sababu unalisikia ndio unahitaji ndani yako kufunguliwa na kuwekwa huru. Maandiko yanasema kupitia kitabu cha Isaya sura 61 kuanzia mstari wa kwanza. Maandiko matakatifu yanasema Roho ya Bwana Mungu i juu yangu. Kwa sababu Bwana amenitia mafuta niwahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo. Kuwatangazia mateka uhuru wao na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao. Kutangaza mwaka wa Bwana
uliokubaliwa na siku ya kisasi cha Mungu wetu kwa fariji wote waliao. Aleluya. Angalia Mungu alivyosema mahali hapa, amesema roho ya Bwana i juu yangu kwa maana amenitia mafuta kwa kuhubiria wanyenyekevu habari njema. Habari njema ni neno la Mungu. Unalonisikia ndani ya masikio yako ya ndani, unasikia Mungu ananiambia nini siku ya leo? Ananifariji kwa neno lake. Lakini Yesu anaposema na wewe, anakufunulia yaliyo ndani. Ndio maana mioyo yetu na nafsi zetu, ndani yetu Mungu anasema na sisi. Neno linapokuja kwako, unaanza kutafakari kwamba Mungu anasema na mimi kitu gani? Kwa maana roho wa Mungu yuko juu yangu. Anatambua roho ndani yako na anakushuhudia kwako, kwa maana maandiko yanasema wanaoongozwa na roho au ndio watoto wa Mungu. Kwa maana ndani yako yuko Roho Mtakatifu, kwa maana unaye Yesu ndani yako. Ukiwa na Yesu ndani yako, Roho Mtakatifu atakushuhudia. Kwa maana ni kibali cha Roho Mtakatifu kukushuhudia, kwa maana shuhudia pamoja na roho yako. Sasa kufunguliwa. Yesu anasema kwa ubiria wanyenyekevu. Kwa maana unaponyenyekesha kwa kumsikia Mungu, wewe ni mnyenyekevu. Kwa maana unasikia masikio yako. Ya ndani unasikia kwamba Mungu ananiambia nini. Sasa hebu angalia hapa, anasema kwamba amenituma kwa ganga waliovunjika moyo. Unajua kuna kuvunjika moyo. Kuna kuvunjika moyo. Umepita katika sehemu mbalimbali ukatamkiwa maneno yakakuvunja moyo. Yale maneno zikawa ni roho inayotenda, kwa sababu neno ni roho. Neno huwezi kuliona kwa macho ya nyama, bali neno ni roho. Na lile neno linakuvunja moyo, kwa sababu lile liko kinyume na mapenzi ya Mungu. Kwa sababu Mungu neno lake ni kweli, lakini imekuja neno la kukuvunja moyo ndani yako. Umetamkiwa kisicho sahihi. Kisicho sahihi ni roho ya uovu. Inaingia ndani kwa sababu tayari wewe imeingia kwa namna nyingine tofauti. Sawa sawa na neno la Mungu. Kwa maana Mungu amesema amekuja kuwaganga waliovunjika moyo. Anajua kuna watu wamevunjika moyo, wamekata tamaa. Waliotamkiwa mioyoni mwao au wakaambiwa mambo yasiyofaa yakaingia mioyoni mwao yakawaletea hofu na woga. Na pia wakayaamini yakawatesa katika hofu. Wakakaa katika hofu ya kuogopa, kwa maana walitamkiwa. Au mtu amekutamkia neno akasema usipofanya hiki basi utaona. Sasa lile neno likaendelea kukuumiza na kukutesa. Likaendelea lile neno kukuumiza na kukuletea hofu kwamba huyu alinitamkia maneno haya, angalia sije katimia kwangu. Angalia sije kalifanyia mabaya. Unajua wale ambao katika ufalme wa giza mara nyingi anaweza kutamkia neno, usipokuwa na Yesu ukaanza kuogopa, kwa maana anasema nitakufanya hiki. Na kwa sababu watu wengi wanawaamini wale waovu. Lakini sisi wao kishakuja kwa Yesu na muamini Yesu peke yake, ndio maana lile neno hata litamkwe wapi aliweze kukupata. Kwa maana wewe ndani yako yuko Yesu unayemwamini. Sasa hapa kuna anasema kwamba kwa ganga aliyovunjika moyo na pia kuwatangazia mateka uhuru wao. Unajua kuna watu mioyo inakuwa inateseka kwa sababu walichotamkiwa. Unajua mtu anaweza kafungwa kwa maneno. Mtu anaweza kafungwa kwa maneno ya kinywa cha mtu. Kwa maana maandiko yanasema hivi, kwa maana mauti na uzima uko katika uweza wa ulimi. Mtu anaweza kukutamkia neno alafu lile neno likakunyima furaha. Unakuwa una raha moyoni mwako kwa sababu ya lile neno. Lile neno linalotamkwa ni roho chafu, kwa maana limetamkwa kinyume na mapenzi ya Mungu. Kwa maana lile neno ni mauti. Ikiwa lile neno ni mauti na likatamkwa kinyume na mapenzi ya Mungu, linatenda sawa sawa na jinsi lilivyotamkwa au lilivyotumwa. Lakini neno la Mungu ikiwa ni uzima, linatenda sawa sawa na jinsi lilivyotumwa. Utapokea uzima kwa sababu limetumwa kwa ajili ya kukupa uzima, na utapokea uzima. Ndio maana kweli ya Mungu inapotumwa ndani yako, unaanza kutambua kwamba hii ni kweli imeingia kwako. Kwa mfano, mtu akisema ubarikiwe, utafurahi kwa sababu amekutamkia lilo jema. Akisema ufanikiwe maisha yako yote, unafurahi kwa sababu umetamkiwa lilo jema, kwa maana linatenda.
akisema wewe utafanikiwa tu, unafurahi kwa sababu kutamkiwa utafanikiwa. Lakini Mungu akisema kwa mtu akisema kwamba wewe utakufa tu. Angalia neno hilo litakutesa kwa sababu amekutamkia neno ambalo ni baya. Na litakubagua neno litakutesa na utakuwa una furaha kwa sababu lile ni neno. Limekutana na roho yako ndani yako kwa sababu ile roho haikutegemea kupokea kitu kama hicho. Ile roho ya ndani haikutegemea kupokea kitu kama hicho na ile itafadhaika ndani yako. Mara Yesu asema msifadhaike mioyoni mwenu. Msifadhaike mioyoni mwenu. Kwa maana ule moyo wako utaanza kufadhaika kwa sababu umetamkiwa jambo lilo baya. Kwa maana amesema kwamba wewe utakufa tu. Unaanza kuingia kwamba kwa nini ameniambia nitakufa? Wakati ni neno baya lile alitakuwa jema kwako. Wala aliweza kukupa furaha. Kwa maana Mungu anasema furahieni sana katika Bwana. Lakini pale utakuwa na furaha kwa sababu umetamkiwa neno. Na lile neno linaambatana na roho chafu ya kuzimu. Lile neno linaambatana ile roho chafu, maana linakusumbua ndani yako. Kwa maana wewe ni mtu. Mtu ni roho. Mtu ni roho. Mtu ni roho inayokaa ndani ya mwili. Kwa maana wewe unakaa katika mwili huo, lakini ni roho inayosikiliza. Umwili unasapotiwa na roho yako ambayo iko ndani yako. Umwili unatembezwa na roho yako ambayo iko ndani yako. Kwa sababu inakuja wazo, ngoja niende mjini. Ngoja niende mahali pale, kwa sababu roho yako inakuamuru, inakusurutisha utoke hapa uende kule. Lakini umwili ukiuacha unaanguka chini pale. Ukiuacha umwili unaanguka chini, unakuwa una kitu. Lakini leo nataka ujifunze kwa nini katika kufunguliwa. Katika kufunguliwa leo kuna maneno yaliyotamkiwa tangu utotoni, ukatamkiwa maneno mabaya. Yamkini uliyasahau, lakini kumbe kuna kifungo kilikufunga. Au mtu yoyote akutamkia mabaya kwa ajili ya uovu. Kwa maana mwingine akutaka maendeleo yako, akaangalia ndani yako utapokea maendeleo. Au wewe katika hatima maisha yako anaona kwamba katika maisha yako utakuwa na maendeleo fulani. Lakini akakutamkia jambo lilo baya, akakwambia wewe hata ufanyaje utafanikiwa. Sasa unaanza kujiuliza huyo kwa nini amenitamkia haya? Alafu bahati mbaya kwa kipindi hicho ukuwa na neno la kubatilisha. Kusema mimi nitafanikiwa, ukaliacha likawa hivyo hivyo. Maana lile neno linafunga mahali. Linakwenda linafunga kwa sababu maneno anayetamka yanatenda kuanzia katika ulimwengu usionekana, yani ulimwengu wa roho. Yanaanza kutendeka kwa sababu yanaingia ndani ya roho yako, yanaanza kutenda. Yanapokuja kudhirika katika mwili, yanadhirika yakiwa dhahiri na sawa sana neno lile aliyolitamka yule mtu. Kwa sababu Mungu alipoumba akasema iwe nuru ikawa. Mungu akatuumba kwa sura mfano wake. Na maana sisi tukitamka, kwa maana Mungu ametupa uwezo wa kutamka. Lakini angalia katika kutamka maneno, unaweza kutamka maneno yakakufunga au yakamfunga mtu. Ndio maana tuwe makini sana katika kutamka maneno. Tunataka kufunguliwa leo kwa sababu inawezekana kulitamkia maneno ukasema mimi kwa kweli sijui kama maisha yangu nitafanikiwa. Ukitamkia neno kama hilo lipo linatenda katika ulimwengu wa roho. Mtu mwingine akuta yuko sehemu fulani ana udhaifu fulani au ugonjwa, anasema mimi kwa kweli siponi. Maana akajitamkia neno lilo kinyume na lile neno analishika adui. Anaanza kulitumia kwa sababu huyu aliyetamka ni nani? Huyu ana sura na mfano wa Mungu. Amelitamka kwa maana na yeye analitumia hilo hilo kwa jinsi alivyolitamka. Lakini hakuna maarifa kwamba nimetamka neno hili alina maana, lakini adui akalichukua nazo lina maana kwake. Alitumie kwako haja kukuonea wewe. Lakini maandiko matakatifu yanasema hivi, maana atakutenga mbali na kuonewa. Kuna uonevu wa shetani anaweza kukuonea. Kwa kupitia mara fulani akakutana na mtu. Akakutana na mtu akamwambia wewe nataka unifanyie hiki. Ukasema hapana. Haya utafanikiwa, nenda tu. Sasa angalia jambo kama hilo sio la kawaida. Kwa maana kinywa hiki kinaumba. Ndio maana maandiko yanasema hivi, umetegwa kwa maneno ya kinywa chako, umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako. Kumbe kuna kutegwa kwa maneno. Maneno haya yanatenda kazi.
kwa maana ni roho inayotenda kazi. Kwa nini tunalisikia neno la Mungu tunaliamini? Kwa hiyo tunapopiga magoti kuomba, tunaamini kwamba tunaomba kwa Mungu. Na maneno ninayoomba mbele za Mungu, kwa nini ninayaamini kwamba nimeomba kwa Mungu na nitajibiwa? Je, nikitamka maneno ya sofa na nikasema kwamba hayatatenda, ninakuwa na maana gani? Maana kwamba adui anaweza akakupofusha akili usipate kuelewa. Unakuta mtu mwingine kafungwa katika hasira. Hasira dakika mbili dakika ngapi, kilo kilo ameshakuwa na hasira. Maana kafunga pale ili yule mtu akiwa na hasira anaweza kufanya jambo lolote baya. Alafu likaitesa nafsi yake. Ukakuta kashakuwa na hasira, kashapiga, kashaharibu mara, alafu kapata matazama kwa maana nimefanya hivi. Ni kwamba kafungwa katika sehemu ya hasira. Hilo ni kifungo cha hasira. Kwa maana sawa kwamba kuwatangazia mateka uhuru wao. Kuna wale utekwa. Unajua mtu akiwa ametekwa, mtu akitekwa, maana unakuwa katika eneo la wale wao kuteka, utafuata taratibu na sheria zake. Zile sheria na taratibu utazifuata kwa maana umetekwa ili uzifuate. Kwa sababu atakuamuru. Kuamuru unatakusurutisha kwa maana wamekuteka. Kwa maana hata kiroho mtu anaweza katekwa, kila kiombra hasira mimi aishi. Kwa nini nakuwa na hasira? Maana kuna kifungo cha hasira. Amesimama katika kifungo kile cha hasira. Kwa maana katika maneno mtu alifungwa maneno, lakini tu wazee kwamba tukapoenda kufunguliwa sasa kwa kupitia kifungo vya maneno maneno. Unajua kuna mtu mwingine anaweza katika maneno. Maneno asipotamka maneno mengi mengi, anaona kwamba bado yeye hajajiona vizuri. Lakini kumbe Yesu alituambia hivi: maneno yenu yawe ndiyo ndiyo na sio sio. Yanayoongezeka yakuwa maneno ya uovu. Kwa maana kumbe maneno tunapotamka mengi, adui anayakamata na afanyia kazi. Kila neno unalotamka, unaona kwamba ile neno ukalisahau na usikumbuke tena, adui akalikamata na afanyia kazi. Na analitumia kwa ajili ya kukushambulia katika maisha yako. Anatumia kwa ajili ya kukufuatilia wewe katika njia zako. Unashangaa kwa nini napata matatizo? Kwa sababu angalia ulitamka nini, na kuanzia asubuhi mpaka jioni kuna maneno ya kumbuka unayotamka. Lakini yale maneno unayotamka unaweza kuwa hayafai, yana maana, lakini katika ulimwengu wa roho adui anaona yanafaa kwako kwa ajili ya kuyatumia. Anayatumia ipasavyo kwa ajili ya kukushambulia wewe. Ila useme kwamba kinachotusaidia kitu kimoja. Yesu alikuja kwa ajili ya kutukomboa. Unapojua kwamba nimeshatamka sikisofa, unamwambia Bwana Yesu, naomba unisamehe. Maneno yote ninayafuta kwa damu yako Yesu yaliyo kinyume na mapenzi yako. Yesu anakusamehe na anayafuta. Lakini lazima uyakumbuke. Unakumbukaje? Roho Mtakatifu anakukumbusha ulichokitamka sio sahihi, kitakufunga. Tubu haraka sana, alafu yafute maneno hayo. Kwa maana yeye ni Mungu. Kwa maana tunaposema kwamba maneno hayo ambayo anasema kwamba kuyatamka palipo na maneno mengi hapo kuna hofu. Katika Biblia inasema kitabu cha Mithali 10:19, hebu angalia pale jinsi wanavyosema. Mithali 10:19 maandiko yanasema katika wingi wa maneno hapakosi kuwa na maovu. Katika wingi wa maneno hapakosikani kuwa na maovu. Kwa maana palipo na maneno maneno mengi, lazima uovu utaonekana. Na adui yuko pale amejihudhurisha pale kwa ajili ya kufanya uharibifu katika maisha yako. Lakini leo tunahitaji kwenda kufunguliwa. Tunahitaji kufunguliwa yale kufunga. Yawezekana katika maneno mengi ukajifunga, katika maneno mengi ukapata shida au ukujua yale maneno. Lakini adui anayatumia. Sasa kuna vitu vingine ambavyo Mungu anatufunulia ili tupate kuvifahamu. Sasa kwa kusoma katika kitabu hiki pia anasema kuwaweka huru waliotekwa. Mtu anaweza katekwa katika swala la uongo. Kwake uongo anataka mbona anasema uongo jamani? Mimi uongo siutaki huu. Lakini changaa kila gaa uongo unakuja. Uongo unakuja ni kifungo, kwa maana yeye adui aliyefunga anasitiza pale. Anasitiza pale kwa maana kafunga mara, alafu yule mtu awe mwongo. Kwa maana katika maandiko matakatifu Yesu anakataza. Kwa maana adui yeye kazi yake ni kusema uongo. Ndio maana katika maandiko matakatifu, kitabu cha Yohana utaona pale katika maandiko matakatifu, ile sura ya 8 ukisoma pale utaona Mungu Yesu anamwambia, anasema yeye ni uongo, ni mwongo na baba wa uongo. Maana uongo ni nani? Ni adui. Shetani ni mwongo siku zote. Asijakudanganya
Maana jambo lolote lolote kwamba adui siku zote ni mwongo na wadanganya watu ili wakoseshe njia iliyo sahihi. Kwa maana yeye alivyosema katika kitabu cha Yohana sura ya 8. Yesu alisema katika maandiko matakatifu, akasema Yohana sura 8 mstari wa 44, ukisoma pale na kuendelea, anasema ninyi ni baba yenu ibilisi na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda. Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala akusimama katika kweli, kwa kuwa amna hiyo kweli ndani yake. Asemapo uongo useme yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni mwongo na baba wa uo. Yesu alitoa alisema kwa neno lake, akawafunulia wanadamu wale mitume wake, akasema mara mitume aliwafunuliwa, amewafunulia neno hili na pia katufunulia sisi, kwa maana neno hili la Yesu anatufunulia sisi wote kwamba shetani kazi yake ni mwongo, hawezi kusema yaliyo kweli, siku zote ni mwongo na ni baba wa uo. Baba wa uo nini? Uongo. Ukishaona uongo unakuja, maana adui yeye kazi yake ni kufunga mtu mahala, ili aende kutamka hivyo, atamke hivyo pasipo kutambua anaona iko sahihi. Sasa Mungu, maana Yesu azwa kwamba anakuja kwa ajili ya kuwafungua waliosetwa na hizi nguvu za ile nguvu adui. Sasa na pia anasemaje katika neno lake? Anasema na kuwafungua, na kwa habari za kufunguliwa kwao, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika na siku ya kisasi cha Bwana. Kisasi cha Bwana ndio hiki, kwa maana adui alipokufunga. Maana Yesu kazi yake ni kuziokoa roho, sio kuziangamiza. Roho yako inahitaji kuokolewa. Adui yeye ni roho ya uovu inayoingia katika roho na kuifunga. Yaliyo mtu anaona kawaida anapokuwa amefungwa katika njia hizo, katika njia za uongo, au katika maneno ya kujifunga, au kwa kufunga katika maneno, au mengine ulishasahau lakini ulifungwa. Lakini kwa kuwa Mungu yuko pamoja nawe, siku ya leo amefunua neno hili. Yale yaliyostirika, yasiyojulikana, lakini yanahitaji kukufungua siku ya leo. Kwa maana kufunguliwa kutoka kwenye maneno yaliyotamkiwa, au kwa kujitamkia mwenyewe akakufunga, unataka kufunguliwa na Yesu peke yake. Mawazo au tabia mbalimbali, maneno mbalimbali uliojifunga, au kwa kuyanena, au kwa kuyatamka, au kwa tabia mbalimbali, kuna hasira, kuna uongo, kuna vitu vingi sana ambavyo kamfunga mtu. Viko vitu vingi sana ambavyo Mungu huvishuhudia ndani ya mtu, kwamba sasa Yesu yuko mahali hapa. Usikubali siku ya leo upitwe na mkono wa Yesu. Yesu akufungue. Unaweza kukuta kuna mwingine alitamkiwa mabaya, lakini mabaya kuyabatilisha, yakabaki ndani, yakabaki yanatenda kazi. Lakini kwa kuwa Yesu yuko pamoja nasi, yuko mahali hapa, amekuja kwa ajili ya jambo hilo, ili kwa ajili ya kukutetea wewe yale uliyotamka, ili akapate kuyaondoa sasa na kukufungua. Kwa maana amesema mwana wa Mungu akikuweka huru, utakuwa huru kweli kweli. Anakuwekaje huru? Kwa sababu umeanza kujua kwamba inawezekana katika maisha yangu ninayotembea naye haya, niliwahi kutamkiwa jambo fulani, au kwa ninayo kutamka mimi. Unaanza kuwaza ndani ya moyo wako, ndio namna ya kufunguliwa, kwamba Yesu, mimi nilitamka hivi, au kuna mtu nikutana naye akanitamkia jambo baya sana. Mtu anaweza kaanza maslahi kwako, lakini yale maslahi ambayo anataka kwako, akakuta yule mtu hataki kukubaliana naye, lakini akakutamkia jambo lililo baya, na katika jambo lililo baya likaanza kufuatiliwa na zile roho chafu, kwa sababu atamka, likaanza kukutesa. Lakini leo ni siku ya kufunguliwa, kwa maana yale aliyotuma hayana nguvu juu ya Yesu. Yesu anaposimama kwa ajili ya kukutetea wewe na kwa ajili ya kukufungua, hakuna jambo lilo gumu la kumshinda yeye. Na leo Bwana Yesu yuko pamoja nasi kwa ajili ya kukufungua wewe. Ajalishi ulilitamkia, lakini maneno uliyotamkia hakuna lisiwezekana kwa Bwana. Kitubu mbele za Mungu na kumaanisha na kukumbuka kwamba niliwahi kutamkiwa jambo fulani, au kujitamkia mimi ndani yangu na hisi hasira. Hasira inanisumbua. Ndani yangu naona kwamba yale uongo unakuja, lakini si utaki. Ni vifungo ambavyo vinahitaji kufunguliwa. Siku ya leo Yesu anahitaji kufungua. Vipo vitu vingi sana.
kukata tamaa haraka haraka. Kuna mtu anakata tamaa haraka haraka, jambo baya kidogo kidogo kaja kata tamaa tayari. Ni kifungo ambacho kina adui anafunga ili katika hatua zako usiweze kusonga mbele. Au inawezekana ulitamkiwa kitu kibaya. Kwa mfano, mchawi aweze kutamkia kwamba ubarikiwe. Inawezekana kutamkia ubarikiwe kwa kubali. Kwa sababu mchawi ndani yake iko roho ya kishetani. Unajua mchawi ni mtumishi wa shetani. Aweza kutamkia ubarikiwe ukabarikiwa. Akutamkia ubarikiwe ni maana unaambatana na mapepo. Kwa sababu akisema ubarikiwe, anasema amina, tayari unaambatana na mapepo, kwa sababu yule mchawi ndani yake ana Yesu. Anayetenda kazi ndani yake ni roho ya kishetani. Kwa sababu akikutamkia kinachoambatana pale, unaambatana na roho zile za kishetani, zinaambatana na wewe kwa sababu ameziruhusu. Kwa sababu unaposema amina, anaruhusu zinakuja. Anasema asante, zinakuja kwa sababu ameruhusu. Sasa baraka ukitamkiwa na mtumishi wa Mungu, kwa maana tayari baraka zile zinakuja kwa sababu ile roho ya baraka inatembea na wewe, kwa sababu una kibali mbele za Mungu kwamba ubarikiwe. Kwa sababu tayari Mungu anakubariki, malaika wa baraka anashuka. Sasa angalia kitu kimoja, unabarikiwa katika njia zako zote, katika kila sehemu unachokigusa unabarikiwa, kwa sababu uliyotamkiwa na mtumishi wa Mungu. Kuna mtumishi wa Mungu anayetumika na Mungu ambayo ateuliwa na Yesu kwa kazi ya Bwana, lakini kuna mtumishi wa shetani ambaye ni mchawi, mganga wa kienyeji, anakutamkia baraka. Baraka zimetoka kwa nani? Kwa hiyo ni vitu vya kutambua na kuelewa. Inawezekana ulitamkiwa pasipo kujua. Mtu akasema ubarikiwe, kumbe umebarikiwa na mchawi. Lakini kuna roho zinasumbua, zinatembea katika baraka zako. Kila ukitaka kubarikiwa baraka za Mungu, adui anaingia na haribu, kwa maana nishambariki mimi. Angalia kwa makini sana, leo ni siku ya kufunguliwa. Kuna vitu vingi sana vimefichika katika maisha ya kawaida ya mwanadamu. Kuna vitu vimefichika vinahitaji nguvu ya Mungu anaposhuka apate kukuweka huru siku ya leo. Na leo ni siku ya Bwana. Na leo ni siku ya kisasi cha Bwana. Amesema leo, anasema siku ya kisasi cha Bwana. Kwa maana Bwana ndio mwenye kisasi. Na leo hizo roho lazima ziangamizwe na lazima ufunguliwe katika vifungo hivyo. Kwa sababu vifungo ukifungwa, mwenye kufungua ni Yesu. Kwa maana za kwamba, kwa maana amenipa mamlaka ya kufunga na kufungua. Lolote litakalofungwa duniani limefunguliwa na mbinguni. Kwa maana lazima ufunguliwe, kwa maana yuko yeye mwenye kufungua, ambaye ni Yesu. Ajalishi kuna kifungo cha namna gani, kwa maana umemwamini Yesu, atakufungua katika vifungo vilivyokufunga. Hatua zako zimefungwa, hatua za kiroho. Unapiga hatua na kile chenga hatua zako aziendi mbele. Lakini kumbe kuna kufunguliwa hatua zako. Zilifungwa. Ukapita mahala popote, hata njia panda, kwa sababu uko na Yesu. Hatua zikafungwa. Ukashangaa kwa mara yule zile hatua akazifunga. Lakini kuna vifungo ambavyo funguliwa pasipo kufanya nini? Pasipo kujua. Kwa maana Yesu unapompokea, kuna vifungo na kufungulia na kuondolea. Lakini hivyo vitu na kwao vijui. Lakini kwa kuwa Yesu mwenyewe anajua, anajua ni mtoto wangu, anakuweka huru kwa sababu unaye Yesu ndani yako. Hizi ni siri ambazo Yesu anakufunulia siku ya leo. Kwa maana tunaishi katika ulimwengu. Maana maandiko yanasema hivi, twajua sisi tu watu wa Mungu, lakini dunia yote ukaa katika yule mwovu. Adui utenda kazi duniani kwa ajili ya kuwapofusha watu na kufanya vitu vya uovu ndani ya wanadamu. Na wanadamu wasitambue kama adui anafanya kazi. Kazi ya shetani ni kumfanya mwanadamu na kumfanya kuwa kipofu, asiweze kuelewa. Kwa maana akielewa, atayajua asirini, na adui atakuwa hamwezi yule mtu. Kwa maana wewe umpokea Yesu, maana adui atakuwa kweli tukuwa najua siri za Mungu. Maana siri za ufalme wa Mungu amewapa watu wake wapate kuelewa. Ili adui anapoinuka kwenye maisha yako, unajua kwamba ni adui. Amekutega kwa maneno ya kinywa, utajua kwamba hapa ni matego. Hapa kuna mitego adui ametega. Lakini mimi nitatoka katika mitego hii ni kuwa na Yesu ndani yangu na kutamka na kubatilisha maneno. Maneno leo tamkiwa, unatakiwa ubatilishe kwa maneno ya Yesu ndani yako. Sasa kuna vitu ambavyo
ambavyo Mungu anaviachilia kwa ajili ya kukuweka huru. Anakufungua sasa kwa kupitia haya. Tuangalie katika Biblia, katika Luka kitabu cha sura ya 10 mstari wa 13 ambao Yesu alisema alikuwa katika sinagogi anafundisha. Ile Luka sura ya 10 na mstari wa 13 na kuendelea, utaona maandiko pale ambapo Yesu alipoingia hekaluni. Katika sinagogi kulikuwa na mama mmoja ambaye alikuwa amepindana. Alikuwa amepindishwa na pepo. Kulikuwa na pepo wa udhaifu akamempindisha yule mama. Ilikuwa ni siku ya Sabato ambapo Yesu aliingia katika sinagogi kuanza kufundisha. Na alipofundisha, yule mama alikuwa amepindana kwa kipindi cha miaka 18. Alikuwa nyoki amepindana, ulikuwa ni udhaifu wa kipepo. Anasema pepo wa udhaifu akamempindisha yule mama. Kwa sababu mtu anatembea katika hali hiyo, unaweza kawa umepindana kiroho. Mtu amepindana kiroho, lakini Yesu anahitaji kutolea udhaifu huo. Udhaifu wa asili umepindana, lakini roho ya asili inatoka wapi? Kuna roho, kuna pepo amesimama mahala kwa ajili ya kukufanya utembee katika hali ya kumkosea Mungu. Na asili ile kusababisha kutenda jambo baya zaidi. Lakini Yesu yuko pamoja nasi ambaye yuko mahali hapa kwa ajili ya kukufungua. Ikiwa ile mama siku ya Sabato alimfungua, na leo Mungu atakufungua, yuko Yesu pamoja nasi. Atakuweka huru, kwa maana viko vitu vingi sana tunatembea katika hali, lakini Yesu anapokushuhudia pale pale, basi amini na akufungue sasa ili wewe uhuru. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ufalme wa Mungu. Basi siku ya leo ni siku ya kipekee ambayo ni kisasi cha Bwana. Mambo mengi yaliyotamkiwa leo yanaenda kufutua kwa jina la Yesu. Yanaondolewa upate kubarikiwa. Na zile baraka zilizobarikiwa na mtu usiyemjua, kumbe alikuwa ni mchawi akakubariki, zatikazi futwe, zibatilishwe, na upokee zile baraka za Yesu zitokazo mbinguni. Kwa maana wakati Yesu amefunga, hebu angalia kitu kimoja, wakati Yesu amefunga siku 40, baada ya kumaliza siku 40, akaja yule adui, akaja Ibilisi, akamwambia cho ni mwana wa Mungu, basi geuza haya mawe ya mikate. Lakini Yesu akamwambia mtu ataishi kwa mkate, bali katika kila neno litoka katika kinywa cha Mungu. Akamchukua pia akampeleka kwenye mlima mrefu, akamwonyesha miliki mbalimbali kwa dakika, akamwonyesha miliki. Akamwambia ukianguka kunisujudia, nitakupa hii mali yote unayoiona, hivi vitu vyote, kwa sababu nampa mtu kwa jinsi nipendavyo. Angalia kitu hicho. Kumbe hata na adui kuna vitu vya uharibifu vya uovu. Lakini Yesu akamwambia, heri ni lako shetani, mwabudu Mungu peke yake na msujudu yeye peke yake. Kwa sababu wenye kuabudiwa ni Mungu peke yake, wewe shetani utanibarikije? Kwa hiyo kuna watu ambao wanatembea katika baraka zile, wakapigwa upofu wasipate kuelewa. Katika baraka za uharibifu, za uovu, kwa sababu walibarikiwa na adui. Mcheka kubariki, asema ubarikiwe, lakini una baraka ambazo za uovu. Lakini ziko baraka za Mungu, siko na majuto. Lakini ziko baraka za uharibifu, za uovu, katembea nazo. Lakini leo hii, ajalishi ulitamkiwa haya, lakini iko Yesu mwenye uweza wa ajabu, mwenye kukufungua na kuweka huru. Sasa tutakapoomba muda huu, tutaomba kwa ajili ya wewe upate kufunguliwa, ili upate kuwekwa huru. Kwa sababu ni vigumu kutambua kwamba yeye alibariki ni nani. Kwa sababu lazima ubarikiwe, lakini kitu gani kiambacho kinatoka ndani yake? Kwa sababu yule ndani yake ana Yesu, alafu amekubariki. Sasa kwa jambo hilo sasa, unatakiwa makini sana. Unatakiwa makini sana, unatakiwa upokee baraka za Yesu. Zile baraka nyingine usikuzikubali, kwa sababu ni baraka za uovu zikikutana baraka za Yesu. Maana wewe umebarikiwa na baraka za Yesu. Mimi yule mchana nibarikije? Au yule anayetembea ndani yuko roho ya uchawi ndani yake. Ametoka kwa mganga wa kienyeji, alafu anasema nakubariki mimi. Atanibarikije wakati mimi na baraka za Yesu? Lile neno analotamka lile ndio linatenda kazi ndani yako. Kwa hiyo leo tunasikia sababu ya kuomba mbele za Mungu, ili upokee vile vitu ambavyo vitokavyo kwa Mungu. Na leo ni kisasi cha Bwana. Na leo Yesu ameshuka kwa ajili ya kukuokoa wewe. Haleluya. Basi tutasimama kwa ajili ya kuomba. Kwa sababu leo ni maombi kwa ajili ya kufunguliwa na kuwekwa huru.
ni maombi kwa ajili ya kufunguliwa na kuwekwa huru. Tutatamka kila mmoja. Tutakuwa tunarudia maneno haya kwa sababu ni maombi siku ya leo. Ili ujifungue sasa. Ili utamke kwa ajili ya kujifungua kama neno hilo utamka. Asira, uongo, chochote kile kwa sababu tunatembea katika ulimwengu. Maana adui na yeye yuko kazini kwa ajili ya uharibifu. Lakini tutasema katika kuomba. Tutaomba. Sema Bwana Yesu, ninakushukuru kwa maana neno lako nimelisikia. Ndani yangu nimeshuhudiwa. Ninahitaji huruma yako. Nahitaji unisamehe. Bwana Yesu, ulimwaga damu yako msalabani ili mimi nikombolewe, nisamehewe. Naomba Bwana Yesu, siku ya leo naomba unisamehe, nao nikomboe, nao nifungue, kwa maana Roho wa Bwana yu juu yangu. Umenitia mafuta mimi ili unikomboe, unitoe matekani niliokuwa nimefungwa, nimetekwa kiroho. Lakini leo Yesu umenifunulia haya yaliyo sirini kwa jina la Yesu. Leo hii Bwana Yesu ninajifungua, ninaomba kwa neno lako, ninatamka maneno haya. Ninaomba Bwana Yesu unifungue, nyosha mkono wako uniguse siku ya leo, niwe huru sawa sawa na neno lako la siku ya leo. Umenituma wewe ili mimi nikombolewe, ili mimi nifunguliwe, niwekwe huru na wewe katika jina la Yesu. Bwana Yesu, nilitamkiwa yasiyofaa kwenye maisha yangu. Leo hii kila neno nilotamkiwa mimi na yeyote yule, awe ni mchawi, awe ni mganga, yeyote yule aliyenitamkia mabaya, maneno mabaya kwa kunitamkia baraka za uovu, leo hii ninayafuta yote, ninayabatilisha yote. Maneno yote niliyotamkiwa katika ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu. Baba wa mbinguni, yawezekana nilijitamkia maneno yasiyofaa kwenye kinywa changu, leo hii Bwana Yesu ninaomba uyafute yale maneno niliyoyatamkia, niliyojitamkia yasiyofaa kwenye maisha yangu. Ninayabatilisha yote kuanzia sasa na hata milele, ninayafuta yote kwa jina la Yesu, kwa maana imeandikwa katika Torati vitu vyote usafishwa kwa damu, pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo. Baba wa mbinguni, tazama leo hii kuna kisasi cha Bwana, naomba leo hii Mungu pigana nao wanaopigana na mimi katika maisha yangu kwa jina la Yesu. Niondolee yale yote yaliyonifunga katika ulimwengu wa roho, aijalishe ile hasira inayotenda kazi katika maisha yangu. Baba wa mbinguni, naomba uniondolee kwa jina la Yesu maombi. Baba wa mbinguni, yale maombi uliyoachilia leo kwa neno lako yapate kunikomboa katika jina la Yesu. Baba, tazama ajarishe wakati wote nilitamka uongo, ninaomba unisamehe. Ninafuta maneno yote, kila roho zote za uongo ninazifuta na kuzibatilisha kwa jina la Yesu. Baba wa mbinguni, leo hii ninaomba unikomboe, unifungue kutoka vifungo hivyo na vingine vingi nilivyofungwa, kwa maana wanijua, katika jina la Yesu. Baba mbinguni, ninakushukuru kwa ajili ya siku ya leo, kwa kuniweka huru katika jina la Yesu. Basi ngoja niombe sasa. Wewe mwenyewe weka mkono katika kifua chako, weka mkono katika kifua chako. Tunapoanza kuomba, basi Mungu atatenda jambo. Yesu yuko mahali hapa kwa ajili ya kukugusa, yuko mahali hapa kwa nguvu zake. Baba Mungu, ninakushukuru, asante. Baba, tazama hao ni watoto wako ambako mbele zako wamekuamini, kwa maana ndani ya kila nafsi, ndani ya kila roho ya kila mmoja ametambua kila ambacho kimemfunga ndani ya moyo wake. Ninaomba kwa mkono wako wenye nguvu, mkono wako wenye uweza, wenye mamlaka ya ajabu, nguvu ya ajabu, kwa kupitia neno lako, kwa maana Bwana yu mwema.
kwa maana roho ya Bwana yu juu yangu, amenitia mafuta kuhubiri habari njema wanyenyekevu. Baba mbinguni, tazama na wanyenyekevu wako wako mbele zako, ewe mfalme, wanahitaji kufunguliwa, ewe Bwana, wamesikia neno lako lenye uzima litokalo kwako Yesu. Tazama wewe ni Mungu mwenye uweza, kwa maana umesema, umetuma kuwaganga waliovunjika moyo, ajalisho walivunjika mioyo, walikoseshwa na watu. Baba tazama wewe ni Mungu, wakatishwa tamaa. Baba naomba hizi roho zote zikatishwe tamaa ndani ya mioyo yao, naomba ukapate kuwafungua katika jina la Yesu. Ninaituma damu yako Yesu ikapate kupenya ndani ya mioyo kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kwa maana Baba tazama, umetuma kuwaganga waliovunjika mioyo na kutangaza uhuru wao, wapate kufunguliwa waliofungwa na nguvu za giza, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika katika jina la Yesu, na pia kisasi cha Bwana Mungu wa majeshi. Baba tazama, ni Mungu wa kisasi, na leo Baba nasimama mbele zako. Baba ninaomba watoto wako ambao Mungu umesema, Bwana Yesu, ukuja kuziangamiza roho bali kuzikomboa. Na leo Baba nasimama kinyume, ninafuatilia kila roho ulichotamkiwa awe mtu wa Mungu ambao uko mahali hapa. Ninatuma damu Yesu, ninaingia kwa jinsi ya Roho, ninakamata upanga Roho Mtakatifu, malaika wa Bwana uko mahali hapa, jeshi la malaika wa mbinguni uko mahali hapa, kwa jina la Yesu Kristo ninaingia kwa jinsi ya Roho, ninakamata upanga Roho Mtakatifu, ninafuatilia kila maneno yote uliotamkiwa katika ulimwengu wao, ninafuatilia kila njia zote, maneno yote, roho za hasira, roho za uongo, roho zote ukata tamaa, roho zote nazikamata zote katika ulimwengu wao, maneno yote uliotamkiwa katika ulimwengu wao leo inakufungua. Ninakata kamba zote za mauti uliotamkiwa, roho ya mauti leo, mauti yote leo naifunga na inyamazisha kimya, na iondoa mauti katika maisha yako katika jina. Hallelujah, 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 hallelujah.